wamezingua na wenyewe kutuzuia kutoka. Raia wanaondoka mdogo mdogo. Hii ndio mbea sasa. Kupanda ndio tunapigwagwa hivi. Nikae mbali. Mzuka wewe ulianza kupanda hapa, wewe ni sukuma. Sukuma wale raia. Wangeendelea tena mara wote mmetoka nao nje. Yule mmoja amemrushia ngumi askari. Amemrushia eh? Wanapotoka leo kwa mambo ya maroko. Askari anasukuma hivi wewe amechezea.